kwa huko mwanangu kisha akuje. Ah mimi nitafanya hivi nenda nyumbani sivyo akikuja utanibibi. Sasa wewe hapa wewe ungeenda, wewe ungeenda nyumbani. Ungejaribu sana ujaribu kwenda tukaya huko kitumngoje mpaka akuje. Hapana mama. Mama acha mimi nienda nyumbani. Sivyo akikuja utaniambia. Sasa nitakwambia ni ukifika tu nikiwa ukiwa wewe huko huko ningemwambia tu nimpigie tu akijua huko huko anasikia vizuri na hatina anasikia raha. Achana huyo Stella huyo. Manake huyo aolevi kwangu na aolevi. Ama ameenda kuona Stella. Akaenda akaona Stella hawa nani? Hiyo inaniuma sana. Yakuuma kama venye nyuma yani uma mimi. Hebu niangalie mwanamke kama mimi. Mwanamke mstaarabu wa kuwa ati tena Kwa hivyo sasa tutapatana nyumbani manake niko na haraka. Okay. Mimi niko na haraka. Mimi niko nataka kwenda. Kipi na kusumbua? Nakupenda sana. Ati? Nakupenda sana. Nakupenda sana sikia. Ngoja kwanza. Aki, nielewe. Sikiza kwanza nikuambie. Sikatai. Wewe ni mrembo na uko sawa. Lakini moyo wangu uko mahali, unaona? Kuna yule ninayempenda. Sasa unapendea Stella nini? Unajua tu roho yako iko kwa Stella. Ndio, kumbe unajua sana. Sasa badala ya kuharibu muda, wacha mimi nimfuate mamangu. Hapana Steve. Yeah. Unajua nasikia kabisa sana nikikuona. Ndio, I'm so happy to hear that, but kuna mwenye anasikianga vizuri sana kuni. Okay, ukiangalia vizuri kuna vijana wengi. Kwanza kesho naenda kumuona, unaona? Kesho. Sasa tafadhali usiwai mention kitu kama hiyo kwangu, sawa? Manake moyo wangu unaumia zaidi. Sitataka kumkosea yule. Na kama hiyo ndio ilikuwa mipango yenu wewe na mama angu, shauri yako wewe. Steve. Wewe usinifuate, sawa? Usinipenda, upenda, usipende. Shangazi yangu na mjomba wangu. Lakini nilikaa nao kwa muda mpaka nikawa mkubwa. Nikaenda shule. Alafu wakanifukuza huko kwao.
wananichukia sana. Ndio mama yangu alikufa. Sasa nilikuwa nikaenda kwa mtu mwingine akanisaidia na mahali ya kukaa. Alafu baadaye akaja akanifukuza na nilikuwa tu na bado niko na mtoto. Naomba tu kama utaniruhusu nikae na wewe nitafurahi. Pole sana. Sasa nakwambia kabisa nikimshika hivi na sijui kama nitamkula na haya meno yangu. Nashukuru sana juu ya kunipigia simu. Nashukuru shoga. Hata nitoa huo uchafu huo msichana. Unakata uchafu. Sijui hata niketi wapi, nikikaa hapa namkumbuka Steve, jamani mtoto wa kifahari. Kweli. Haya mama. Msichana unanisaidia kisha anakuja hapa. Lakini kuna ubaya upi wa vile msichana akiolewa na Steve? Kodi hapa. Aolewa na daktari. Na mtoto wangu bado hajaolewa. Kwani unajiongelesha nini? Mume wangu. Umekuja. Karibu. Nzuri sana. Karibu. Hakuna ananiwajua. Nilikuwa nikifanya hesabu ya wala wa mama wa chama. Unajua wala wa mama wananipa mahesabu mingi. Hesabu ya nini? Kwani wewe ndio unafanyaga hesabu yao? Mume wangu tena unajifanya hujui. Basi ile sabu nilikwambia unifanyie nini? Mume wangu, hata nimeketi mbali wote hapa kwako. Stella yuko wapi? Tati nini? Stella yuko wapi? Mambo yamekoma. Hebu kaeti uniambie Stella. Yaani unaingia kwa nyumba unauliza mambo ya Stella, mimi nakutulia hali unaniuliza mambo ya Stella. Stella ana nini tena? Anakuhusu nani? Maisha ya Stella na kuuliza Stella yuko wapi? Alishatoka, aliniambia anataka kwenda, akaniambia nikamwambia aende. Tukamwambia akakwambia. Aliniambia anataka kwenda, nikamwambia aende. Kwani ningemfunga hapa, kwani nimtoa tena nisina kamba za kumfunga? Akae hapa umpate ufurahie. Mimi nimekuuliza swali, ungenijibu ameenda wapi? Sijui. Kama sijui. Ulimpata? Wapi? Hapa. Na wewe ulikuwa umemwacha wapi? Si ulimwacha hapa? Okay. Makura haya, mtu anaingia badala akujulie hali wewe, anajulia mtu tu. Stella yuko wapi? Afanye nini? Nakwambia Stella ni mtoto wa yatima. Una huruma. Yatima? Fufua wazazi wake, ukue wazazi wake. Hebu rudia tena. Nimekuelezea, ufufue wazazi wake, ukue mzazi wake. Hauna huruma wewe? Sahau yote yaliyopita na mjisikie kwa nyumbani mwanangu. Karibu kwa chai. Mwanangu, watu kutia mambo mingi katika hii dunia, lakini kile kiko ni kusumulia. Yani shangazi yangu hanaga huruma na mimi. Niliachwa na mama yangu huko, lakini ananitesa kila wakati, kunipiga, kunitukana. Usikumbuke hayo yote mwanangu, ushafika nyumbani. Jisikie kwa nyumbani. Ningekuwa na wazazi.
na ushapata mama. Pole sana kwa yale yaliyopata. Asante kwa sababu umenikaribisha. Ni vile tu moyo wangu na uchungu. Sawa bali. Karibu kwa chai. Sawa, asante mama. Mama Rubina. Mama Rubina. Ni nini? Eh? Nimeota. Tumeota? Eh, nimeota. Uota aje? Ndoto inakushtua hivyo? Eh, kwani umeota aje? Kuota tu. Umeota aje Mama Rubina? Nimeota. Aje? Kuota tu. Hey, Jesus. Jesus, mate. Kumbuke huyu mama. Basi kama ni doto, wacha tulame. Kama ni doto, wacha tulame. Sitaota tena. Hautaota tena. Wacha tulame. Kama ni doto tu, tukalame. Mamba, mi utoka naenda kazini. Kwa hivyo utakuwa ninakuacha hapa, unajisikia uko nyumbani, unafanya kazi zote. Na pia nitakufunza kazi ya biashara. Ya biashara? Very soon utakuwa unafanya biashara kweli. Very soon utakuwa unapata pesa zako. Usahau ile shida yote umepitia. Nitakufunza biashara, nitakuwekea biashara na utakuwa unakuwa mtu wa pesa. Utasahau ile shida yote umepitia na huyu mtoto wako. Nitakufanyia kazi yote mama. Asante, jisikie uko nyumbani. Asante. Na sasa hata si kukuambia jina yangu, naitwa Stella. Unaitwa Stella? Naye huyu ni Stacy. Na huyo ni Stacy. Yeah. Karibuni sana. Na wazazi wako walikuwa anaitwa nani? Wazazi wangu? Mm. Ah, Jane. Mm-hmm. Na baba yangu alikuwa anaitwa John. Kwa hivyo wewe ni Stella John. Karibu sana. Asante. Karibu sana. Lakini sasa ujue, huyo mama yako alikuwa anaitwa Jane, lakini uko na mama mwingine sasa anaitwa Joyce. Ati anaitwa? Anaitwa Joyce. Joyce. Karibu sana. Nitakuwa nakuita mama. Yaani mimi kupenda, yani nipate mama, niwe namuita mama kama vile ningekuwa naita mamangu. Na umeupata sasa. Asante na shukuru. Ukimbaki huku, nafanya kila kitu kama mtoto wa nyumba. Sawa, nitakufanyia kazi yetu mama. Na wakati mwingine ikikufunza biashara, unaenda biashara, unarudi, unakaa hapa kwangu. Utakaa hapa kwangu milele na milele. Sasa wewe ni mtoto wangu. Sawa. Karibu sana mtoto wangu. Asante. Karibu. Thank you. Mesikia mama? Nimepata mama. Na hata wewe utampeleka shule. Si ndio? Utapeleka mtoto wangu shule? Lazima asome. Nasikia mama. Ataenda shule, asome, akuwe mkubwa. Sawa. Chai inapoendelea basi. Mtoto? Mtoto wako? Mtoto wako nitakutafutia. Nitakutafutia mtoto wako. Nitakutafutia. Nakwambia nitakutafutia mtoto wako. Hapana. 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 Hapana tena usikuje tena usiku jameni. Nitakutafutia mtoto wako. Usikuje. Mtoto nitakutafutia. Nitakutafutia mtoto jameni. Usiniue. Usiniue. Nini? Nani mnaongea na yeye? Mtoto, nimesikia ukisema mtoto. Ni mtoto gani? Mtoto? Eh. Nimesema? Si unasema mtoto, nani unasema utamtafutia mtoto? Mtoto? Eh. Hey. Nimwambie. Niseme, nimwambie mtoto. Mama Rubina. Ai. Nani una Si basi uniambie basi. Niambie basi. Si basi uniambie. Nini? Hey, Mama Rubina. Lazima uniambie. Nini? Kuna nini?
nini unaona? Nimeishi kwa hii nyumba kwa miaka mingi lakini sijawahi iona kitu. Na nini unaona wewe? Eh? Mama Rubina. Mm. Ai, lazima uniambie sasa. Wewe ni rafiki yangu lakini lazima uniambie. Jipe moyo, lakini inabidi uniambie sasa. Sasa niambie ni mtoto gani na uniambie usinifiche jambo lolote tafadhali. Kuna mtoto niliwachiwa. Alafu ako wapi sasa? Kuna mtoto niliwachiwa. Eh. Lakini Lakini huyo mtoto mamake alikufa. Sasa huyo mtoto yuko wapi? Ebu niongeleshe tafadhali, usininyamazie, endelea tu. Mtoto niliwachiwa. Niliwachiwa mtoto. Niliwachiwa mtoto na mama yake na mamake alikufa. Alafu mtoto yuko wapi sasa? Si uniambie. Sasa wewe ni binadamu. Binadamu ameumbwa na kuzaliwa kwa binadamu, alizaliwa akiwa na makosa. Lakini ukikataa kuniambia sasa tutakosana. Hata kama mimi ni mwokovu, mimi si malaika. Nitakasirika kuongea ukweli. Hizo ni vituko. Hizo ni vituko sasa. Na sasa siwezi nyamaza tu hivyo. Mtoto huyo akuwa baba, akuwa mama yake. Mimi nikawatiwa huyo mtoto. Ni mimi niliwatiwa. Ni mimi niliwatiwa mtoto. Alafu sasa mtoto yuko wapi? Mtoto? Sijui. Hujui? Hujui? Na ni wewe uliachiwa? Ndio mama. Hebu niambie mtoto yuko wapi tafadhali. Mtoto sijui. Sasa utaniambia. Kama ni hivyo, mambo ikifika mahali pengine, watu wanakuwa serious. Niambie. Umeshakuwa mkubwa sasa, utaenda shule? Utaenda shule? Nataka mama akikuja, mama yangu sasa, akikuja akupeleke ile shule ulikuwa unataka. Sawa. Sasa na iweke. Alafu niambie karibu moja mnaibanga huko pre-unit. Niambie. Sasa, mimi nikawachiwa mtoto, na nilikuwa na mtoto wangu, nikakaa na watoto wawili. Alafu? Wangu aliolewa. Alafu? Nakwambia wangu aliolewa. Alafu huyo mwingine? Huyo mwingine? Na ukinichukia mama jini. Siezi nimekupromise. Mimi ni mtu wa Mungu. Hebu endelea tu. Huyo mwingine. Mwingine? Mwingine nilimfukuza. Kumfukuza? Kumfukuza? Akaenda wapi? Mimi sijui. Hujui mahali ameenda? Mimi sijui lakini kwa sasa. Mamake ndio ananitokea. Mamake ndio ananitokea na niitisa mtoto. Mama Jeni nitafanya nini na mtoto nilifukuza? Nitamfanya nini? Nitatoa mtoto wa wenyewe wapi? Na silalangi naota. Anakuja. Mama mtoto anakuja. Sasa, hiyo ni adhabu ya Mungu. Imefanya mali yako yote ichukuliwe. Mungu. Na Mungu anakupenda sana mama Rubina. Juu hata kama umefanya hayo yote, Mungu amekuleta tu mikononi pa mtu, yani mtu mwenye anamjua Mungu. Lakini ningetaka kukusihi sana mama Rubina. Ningetaka kukusihi kutoka saa hii, kutoka leo uanze kutubu hizo dhambi na kutoka kesho kukicha hivi tuamke. Tuenende mahali ulipeleka huyo mtoto. Wacha nikuambie mama Rubina. Mimi nampenda Mungu.
na siwezi taka kusikia mambo kama hayo. Lakini hata hivyo, sita kuambia uende. Lakini kesho kukicha hivi, tuenende, tuende na wewe. Kutoka mahali ulitupia huyo mtoto, mahali ulimfukuzia, tuende tukamtafute. Ninaamini tutampata. Utakuwa mama mzuri, utakuwa mama mwenye mwinjilisti, utakuwa mama mwenye atawaombea watu wengine na wawe wanafuata njia za Mungu. Umeamini hivyo? Unaamini hivyo? Umeamini. Hivyo magoti tuombe. Umekubali kuokoka? Utaokoka. Utaokoka. Sawa. Rudia. Baba Mungu. Naja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Sikatai mimi ni mwenye dhambi. Lakini Mungu unawahurumia wengi. Unaharumia wengi. Na mimi Mungu wewe ndiye uliniumba. Mimi Mungu uliniumba. Na uliniumba kwa mfano wako. Uliniumba kwa mfano yako. Lakini nimetoka jiani zako. Sasa nimeamua kukurudia Mungu. Na tena kukuishia. Na tena kuhubiri neno lako. Siku zote za maisha yangu. Nisamehe Mungu. Katika jina la Yesu. Nimeomba atakuamini. Amina. Amen. Sasa umeokoka, wewe ni kiumbe kingine, na hata hizo majini, hakuna siku hata moja zitakuja kukutokezea. Wewe ni mtoto wa Mungu sasa, wewe si mtu wa Mungu. Ndio nakwambia, nilikuwa na Steve hapa jana ananiambia ati kuna msichana mwenye ananiletea leo. Ndio mimi manake nikakupigia nikuambia ukae hapa, ndio tuna msichana yupi mwenye ataletwa huku. Anakuja na msichana aliniambia hivyo. Kwa hivyo ukae hapo, usitoke, ukae huku, tugojee tu yule huyo msichana mwenye analeta na msichana yupi. Shasikia. Ndara ugani hiyo siku amefanyia. Karibu. Kodi mama, habari? Karibu sana mwanangu. Eh. Ushakuja. Karibu. Ushakuja. Tumekuja. Karibu mama. Kwa sini unapenda kuhizi hagi zako? Iii. Mishaa kuja. Habari yako. Nimekuja. Yoyu. Okay, karibuni. Karibu kitu yu. My dear. Sema mama. Sina neno. Nechoka. Okay, pole sana kwa kuchoka. Na tumekuja. Tumekuja. Mwakumbuka vile nikuambia jana. Tumefika. Nimefika. Ndio huyu sasa. Nafikiri anaweza jisemea. Lakini mwambie. Ndio mimi. Hakuna kitu unifurahisha kama hii. So anaweza endelea kuelezea mwenyewe. Huyu ndio mama. Nimefurahi, nimemfahamu. Na huyu ni rafiki yake. Okay, na mimi naitwa Stella. Sawa. So. Mimi ndio mamake Steve. Mama niko. Kwani kuna nini huko mama? Si ni kumujibu. Ni mama jibu, mimi ndio mamake. Kwani kuna shida? Sasa kama vile nilikuambia, huyu ndo macho yangu ilianguka. Macho iko nini? Yaani huyu ndo niliyempenda. Na nafikiri nina mpango kama vile tulizungumza. Mpango wa kufanya nini? Wa kumuoa yeye. Kuwa nani? Si Stella. Kuwa nani? Nilikuambia msichana ninayetaka umuoe ndio huyu. Mwamba kuja kuniambia mambo ya nani? Okay. Msichana ninayempenda mimi. Msichana. Unaona? Ule msichana ambaye okay, kaa chini sasa. Mama wewe ukisimama hiyo ndio kunyonyesha nini? Sindio kuonyesha nini? Watu ndio naonyesha nini sasa? Yule msichana ambaye nataka umuoe ndio huyu. Sasa ndio nataka umuoe. Mimi nimeamua. Umeamua. Ukaamua. Na mimi ndio najua feelings zangu. Sasa
Huyu ndo nimemchagua na ndo nimemleta. Ukachagua nani? Huyu Stella. Stella ya tuko ukakota vitunusi virukanjia huko. Ukaja ukaniletea hapa sema ataka kumua yeye. Mama tafadhali. Aitikiwa na nani? Mimi Stella haolewi hapa na haolewi hapa. Hapa yule huyu haolewi huko. Unasikia? Haolewi huko na haolewi na simtaki mimi. Na nishasema hivyo nimesema haolewi huko. Mama tafadhali. Tafadhali za nini? Tafadhali za nini? Wewe una hisia usikii. Hisia za kuhisia nini? Yaani ambaye nimekusomesha naenda kwa kutafuta mtu mwenye ambaye amesoma kama wewe. Sitaki mtu ambaye anasoma kama wewe vitu nusu kuviruka njia wakuja kuniletea hapa. Eh? Mama sikia maneno kwanza. Nasikia nisikiza nini? Stella. Nisikiza nini? Mama ukiwa. Nisikiza nini? Stella akienda unihesabu kando na hii nyumba. Wacha waende, wacha na nao, wacha waende. Sisi kwa darudi tu hapa. Wacha waende. Sasa mama Rubina, wewe umekuwa kiumbe kipya. Na nilikuwa nataka tu tushie kidogo neno la Mungu. Tutasoma Yohana 9 mstari wa 24 na wa 25. Huyo mtu mara ya pili mwenye alikuwa kipofu wakamwambia, sifu Mungu, kwa maana tunajua huyo mtu ni mwenye dhambi. Naye akawajibu, akawaambia, hata kama ni mwenye dhambi, mimi sijui. Neno lenye najua ya kwamba nilikuwa kipofu, sasa mimi naona. Bwana asifiwe. Amen. Kuna mtu alikuwa amezaliwa akiwa kipofu. Wakati alikuwa mtu mzima, Yesu, wakati Yesu alikuwa anapitia huko, akaponya huyo mtu. Wazazi wake walikuwa wanaogopa sana Wafarisai. Wakaogopa kusema ni Yesu amemponya. Nao Wafarisai wakataka kujua zaidi. Wakamuita, wakamuuliza kumeedaje. Naye akawaelezea vile Yesu amemuuguza macho akapona. Mimi nataka kukuambia, ukae na ushuhuda. Amen. Uishi na ushuhuda. Wewe unatembea na ushuhuda wa Yesu ya kwamba anaokoa na anaponya. Sasa ni wiki mzima. Umeota tena? Sijaota. Eh, hapa na sijaona hata mama yake. Sasa wacha nikuambie, huyo ndiye Yesu. Ukikataa mambo ya Yesu. Biblia inasema Yakobo 4 mstari wa 8. Unasema tukimkaribia Mungu naye atatukaribia. Amen. Mungu na Yesu na Roho ni Mungu mmoja. Amen. Kwa hivyo kimkataa Yesu, mambo ya pepo yote yatakurudia. Kwa hivyo muishie Mungu na Mungu atakubariki. Amen. Ningeteka tu vile tunaweza pata mtoto. Wewe amini Mungu tu tutampata. Si tunaendelea kumtafuta, tutampata. Lakini sina raha kabla sijamuona. Wewe kuwa na raha kwa maana hapa sasa ni Yesu. Nimekuambia mambo na Yesu. Mambo na Yesu. Kwa hivyo utanisaidia kumtafuta mtoto. Tutamtafuta, tutampata. Hata Mungu ni wa miujiza. Unaweza toka hata kama sio yeye unatafuta, patana na yeye hapa. Amen. Kwa barabara. Naweza furahia sana. Kwa hivyo sikia uko na amani tu. Uamini Yesu, uamini Mungu na mambo yatakuwa sawa. Sasa hivyo nilikuwa nimetengeneza chai. Unajua sasa nimesoea huku. Nimesatengeneza chai na kakitu tunaweza kula. Ni sawa. Wacha tu nilete tukule. Ni sawa. Nimefurahia sana mama Jane. Sawa. Asante. Hani. Hey, mama. Habari ya kushida? Nzuri sana mama. Kazi nzuri kabisa. Dada anashinda salama labda nyinyi. Na sisi tumeshida vizuri hata mtoto wako tu vizuri. Karibu. Asante. Hapa kuna nguo zako nimekuletea na za mtoto. Umetunulia mazawadi. Nimewaletea mazawadi hapo. Tuashukuru, asante. Ebu kuja mamu nione hii guo kama itakutosha. Bibi ameletea wewe guo poa smart. Umesema asante. Siseme asante. Hii nani guo nzuri. Najua hii itamtoshea. Itamtoshea vizuri kwani unajua size yake. Mama. Mam. Naam. Niko hapa. Ngoja nimalize ku
Fanya kitu kidogo hapa nakuja. Unaendaje mwanangu? Mama. Mimi nasikia. Kabla niongee hiyo acha nikuambie. Niambie. Stella ameenda. Na kila kitu kama Stella ameenda. Na mimi ninaenda. Unaenda wapi? Kila kitu changu kime? Unaenda wapi? Kwani kuna nini? Kuna nini Steve, sukae unieleze vizuri. Ebuka tuonge. Ebuka ka. Unaendaje? Stella akaona nini? Stella. Sinifuate. Wengine sikubembelezi. Toka uende, enda. Na huyu Stella wako huyu, enda. Stella. Kwani Stella amekuwa ni yeye ndiye amekuwa nini? Kwani Stella huyu ndiye ako na nini? Eh? Paka kati ya manangu wa simu. Sifa kuwa anakunywa pombe. Sasa ameanza kunywa pombe. Huyu Stella inaonekana ameambukiza Steve majuju. Ilikuwa nimefikiria kutafutia biashara. Lakini vile uliambia ulisomea kosi ya udaktari, nikaona nikutafutie kazi ya nursing. Si hata hiyo ndio nataka. Unaonaje hiyo? Hiyo ni nzuri. Sasa kuna hospitali nyingine iko pale juu. Nilikuwa nimeenda nikaangalia nikaona ni mzuri sana. Nilikuwa nataka uende huko na certificates zako. Lini niendelee leo? Ikiwezekana. Asubuhi amka kama unaenda huko. Kesho? Nitapata kazi. Hapo najua utapata kazi. Nimeenda nikaongea na hiyo wao, nikasikia kuna vacancy hapo na hiyo utapata. Ile ilifuguliwa huko inaitwa Sharomina mpya. Hii ndio hiyo. Na mimi ubewa hiyo hospitali mimi sijuani na madaktari wa huko. Lakini si lazima mtu aje. Sio lazima ujuane na mimi. Ile zile cheti zako uko nazo ndio zitakupea kazi huko. Nitaamka kesho asubuhi nifanye kazi mapema ndio niende huko. Utafanikiwa. Usikose kuenda huko. Ninatamani ni kuona ukiingia pale ukitoka kazini. Yeye mwanangu ukiwa daktari. Asante. Nitashukuru hata mimi nikiwa daktari unajua nitafurahi. Hiyo ni mzuri sana. Kwa hivyo kesho utie bidii uende huko. Na usisahau kubeba mpaka ID. Nitabeba. Sawa basi. Haya, asante na shukuru. Amini. Sasa tutakula. Ngoja nikuje na kitu ya kukula. Sawa, asante. Sijapika lakini nimetayarisha sapa. Tukunywe chai kwanza. Sawa. Siku hizi nasikia nikiwa mzuri. Kumekoka ni kitu ya maana. Kumekoka ni kitu cha dhamana. Na wala hakuna kitu muhimu duniani hii kama kuokoka. Asante. Tukunywe, nilikuwa nimeombea. Sawa, karibu. Karibu. Nani? Mami, unikumbuki? Unaita nani mami? Kai, mami unikumbuki?
Rubina. Eh, mami. Uy, mama kuzi ya kuke. Uy, mama. Nini? Mama kuzi ya kuke. Nini, mama, mama Rubina? Mama, mama Rubina. Mama. Mami. Mami. Mama, oh my God. Mami. Mami. Mama Rubina. Mami. Oh God. Mom. Oh my God, uy, mamaku, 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 mami, mami, mami. Mamaku. Dear Rubina, nimesikia umemuita hivyo. Karibu nyumbani. Asante sana. Hawa ni kina nani? Ha, ni watoto wangu. Watoto wako? Aya. Kwani ni mapacha? Hapana. Udia mkubwa, ndio mdogo. Sawa. Watoto ni baraka. Asante. Jisikie ukiwa nyumbani. Asante sana. Nasi tunaishi hapa na mama yako. Na tuko na siku kadhaa tangu akuje hapa. Hata nimeelezewa nikaambiwa kwa hapa kwako. Sawa. Karibuni sana. Asante. Nilienda aje mtoto wangu. Mami, nilienda nikapatana na mwanaume akanioa. Lakini saa hii ametufukuza. Pia mimi nimechapwa na watoto wangu. Mami, niendaje? Mama Rubina. Koja kidogo wakunywe kachai. Wacha wakunywe kachai ndio wapumzike. Aweze kukuelezea mambo yenye mengine. Haya, karibuni. Asante. Uliendaje? Mami, nilipatana na mwanaume akanioa. Mwanaume? Kunioa mama. Mateso, vita, paka nimeumizwa mama. Wapi? Kichwa. Nimeumizwa mpaka kichwa mama. Galie mama. Mami usilie. Mami usilie. Mami usilie. Mami usilie. Hiyo ni hali ya maisha. Hiyo ni hali ya maisha. Si mtoto wako amerejea. Tena akiwa mzima. Usijali. Usijali. Tulia mama. Usilie. Kuwa na amani. Si wako wazima. Si hawa ni watoto wake. Mami usilie. Kuwa na amani ya Yesu. Tena kuna watoto wazuri. Mama Rubina, shukuru Mungu juu ya watoto. Shukuru Mungu juu ya watoto, Mama Rubina. Shukuru Mungu juu ya watoto. God. Toto, unaitwa nani? Karo. Unaitwa Karo? Toto, unaitwa nani? Mse. Mse. Nawapenda sana. Nawapenda sana. Kujeni tukae na hapa. Kujeni tukae na hapa.
Salama sana. Niko naomba kama uko na nafasi ya kazi nikatie hata kusoma nimesoma hata certificate niko naye. Okay. Mhm. Ngoja basi nipitie mwenye hospitali. Eh. Muongee naye. Lakini kuna kazi? Eh, ngoja tu mtaongea naye. Sawa, mtaongea. Ngoja. Sawa. Eh. Habari. Salama. Ni unahitajika upande kidogo. Sawa sana. Eh, habari yako? Nzuri sana daktari. Nzuri kabisa. Ah, nilikuwa nimekuja kuulizia kazi. Uh-huh. Na nimepata kuambiwa ati wewe ndiye mwenye hapa. Eh, mimi ndiye mwenye hapa. Sijui kama utanisaidia na kazi ya maji. Unataka kazi gani sasa hapa? Kazi ya nursing nimefanya hata certificate niko nayo hiyo hapa. Oh. Mm. Unaitwaje, majina yako ni nani? Stella. Stella. Yeah. Stella, umesema umesoma? Nimesoma. Sasa kasi inaweza patikana. Lakini unless ni kuitie yule nimepea kasi ya kushughulikia hiyo mambo ya kupea watu kasi. Lakini kazi nitapata? Eh, kasi utapata. Utadepend na qualification zako. Eh. Mkiongea na huyo unajua kama atapea. Lakini najaribu tu niombe hiyo kazi nipate. Kazi unaweza pata. Ukiwa umehitimu? Eh. Na nafasi siko? Eh. Kasi utapata. Haya, nitasubiri. Ni sawa. Umesema kwenu ni wapi? Unakaa wapi? Nakao. Mm. Sawa. Yes, Steve. Aki siamini macho yangu ni wewe ni wewe. Jui, wacha nikuonyeshe. Wacha nikuonyeshe. Bye, short, I love you. Hey, hata mimi na shido. Hey. Bye, short, I love you, baby. Hey, baby. Sasa ndio nimemaliza huko jikoni. Hey. Nikasikia mko na mchezo mtamu. Hey. Nikaona hata mimi nikuje. Eh, hey, karibu hapa. Tuko na furaha. Na kwa nini mwanangu amenyamaza hivyo?
huyo, wacha relax. Najua sipo relax. Tumeona tuwa relax. Se vizuri ya furahie kama wengine. Hata furahie, siku yake ya kufurahia inafika. Okay. Sawa. Hakuna ubaya. Endelee ni na mchezo wenu. Mami, kwani baba yangu alienda wapi? Baba yenu? Tuendelee. Tena kwa nini hatuko kwetu? Kwetu? Autoseleki na hapa. Ninataka tuende kwetu na nione baba yangu. Hata hivyo, baba yenu hamtamuona. Kwa nini mami? Baba yenu alienda ng'ambo. Ng'ambo? Sasa nikaja huku nakaa hapa karibu na hospitali yenu. Kwa mama mwingine rafiki yangu alinisaidia. Na wewe ulikuja huku? Acha hata nisikwambie. Mimi kitu kiliniumiza sana ni ya kwanza ulipotea. Sikuwa nikila, sikuwa nafanya chochote. Sasa nikaona ni vizuri hata niame. Manake kuna msichana aliyekuwa anamsumbua mahali pale. Love you so much. Love you too. Thank you. You're welcome. Thank you. Karibu. Karibu. Karibu mwanangu. Asante. Karibu sana. Mishindeje. Nimekujia huko shuleni nikishukua mtoto. Umefanya vizuri. Karibu. Tachele, labda utachelewa kumwendea, nitamwendea tu. Karibuni sana. Asante. Hey mama, una mazuri. Hey, unasema mazuri wewe? Hii. Ka, kuja ukae. Nikae unieleze. Ndio umesimama siwezi nikakuelezea vizuri. Najua imeendaje. Mama yeye ni wa baraka. Amen. Nimeenda huko ulinielezea. Hii. Najua daktari mwenye nimekuta ni nani? Shoga. Yule rafiki yangu. Nilikuwa nakuelezea anataka kunioa tufunge doa. Unamaanisha nini? Yeye ndio mwenye hospitali. Nilikuwa namtafuta nilikuwa nikipata kila siku. Sasa hata ameniambia atakuja kukutembelea. Wako karibu mlango kwa wazi. Hii atakuja kesho akutembelee ndio umuone. Niambie. Tena kazi nimeshapata. Ng'ambo? Fanya nini huko ng'ambo? Alienda ng'ambo na akatuacha. Alienda masomo ama nini? Alituacha. Akatoroka. Arioa. Arioa. Wa. Sasa tutakuwa tunaishi hapa kwa wenyewe. Hata sio kwa wenyewe. Ni kama kwetu tu. Vile nilikuja huyu mama kanishika. Wacha tuseme ni kwetu. Juu hata nyumba tulifungiwa. Niliwachwa kwa nyumba peke yangu. Nikakosa pesa ya kulipa. Hata hivyo nikafukushwa. Dunia sasa imashakani. Kumbe nambi imekuwa kitusha kushagiliwa. Makala makubwa imecheze wagomeza kifahali. Mambo muya kujitoa muhanga ni jambo la hatali. Umwagaji damu isiyo hatia ni jambo la kutisha. Yaliyonenwa nabii Danieli sasa yanatimia. Ni nani atasimama mbele ya sila za Bwana? Kuna mtu anabisha. Ni kama kuna mtu. Simfungulie uone ni nani hapa. Okay. Karibu, mlango uko wazi. Asante. Habari yako? Nzuri sana. Karibu, karibu Dani. Yeah, mgeni wangu amewazini. Huyu ni yule daktari uliniambia? Ndiye huyo. Karibu sana. Asante. Karibu sana. Karibu kiti. Asante. Sasa toto mambo. Umekuwa mkubwa. Karibu mama. Sasa bari ya shule. Bari ya shule. Unaonekana ni mwoga sana.
si hajazoea kuongea na watu sana, lakini katoto kangu nikapole tu. Oh, ni kuna mahali nimewacha gari yangu pale nje hiyo itakuwa safe. Iko sawa tu. Ikifika hapa iko sawa. Mama, huyu ndiye daktari nilikuwa nakuelezea habari yake. Sasa daktari huyu ndiye mama yangu. Okay. Yeah. Asante sana. Wadai unajua tu huyu tulikutana tu kidogo. Sasa akapotea. Sasa nimekutana na yeye juzi tu fulani hapo hivyo kwenye hospitali yangu ambayo nilifungua mpia. Akikija kutafuta kazi. Sasa nikafurahia sana. Sasa unajua wanasema milima tu ndio ikutani lakini binadamu lazima wakakutane. Namshukuru Mungu sana. Maana nimekuwa nikiwaza kumhusu, nimesumbuka sana. Hata mamangu atuelewani hadi sasa hivi. Kwa ajili ya huyo. Na mimi nilikuwa nimependa mjua. Kama umependa mtu, huaishi hivyo hivyo. So labda ukisikia amefariki ndo utaanza kufanya nini? Lakini mimi nilikuwa najua kwamba yupo. Na nilikuwa naomba sana kwa ajili yake. So namshukuru Mungu sana tulipatana, nimefurahia kabisa. Nimelia sana, nimemwaza kabisa. Hata kazi sikuwa nafanya vizuri. Fakti hata yeye ndio aliyesababisha na mamangu nikahama kutoka kule. So nikaja kuuliza hivi, unataka kumaanisha hivi sasa unapenda huyu msichana wangu, unataka kumuoa ama unamaanisha nini? Mama, wacha nikuite mama kwa ajili naweza sema sawa ni kama mamangu. Mimi nina miaka mamangu amekuwa akinisumbua kwamba nioe. Na mimi nikamwambia wakati unaofaa utakuja. Na mimi nilipompata huyu nikaona hata sio mienendo tu. Kwanza nilipata zile hisia kwamba anafaa kuwa mke wangu. Hayo yote umeniambia nimeyasikia. Nimejua kabisa ulipenda msichana wangu na ungetaka kumuoa. Lakini hata hivyo kuna ile mikakati ulifuata. Lazima uende uleta wazazi wako, uwaelezee, tukumbaliane kama wako ready kukaa na msichana wangu. Ama unaonaje msichana wangu? Sasa hapo ndio mama nilikuwa nataka kukuelezea. Mimi naonelea hivi. Mimi huyu jamani nimempenda, hata yeye ananipenda. Na hiyo wazo yako iko poa. Aende huko aongee na wazazi wake kwa sababu mama yake ni mkali jo. Alimtolea maneno mengine hata huwezi ukataja mbele ya watu. Akanifukuza. Sasa naonelea hivi. Uende hata wewe uongee na wao. Ndio wakikubali mimi niko ready, niko free. Hai karibuni. Asante. Nini ni mama Rubina? Nini? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Woo, Stella ni wewe. Yani huyu ndiye Stella? Asante sana Yesu. Pole sana Stella. Asante sana Mungu. Mami, pole Stella. Asante Mungu wa majeshi. My God. Sina Stella. Amen.
mama yangu. Na wewe ni sister yangu. Kabisa. Nishawasamehe. Usinie tena shangazi yangu. Nawasamehe kabisa. Yangu, wewe ni mama yangu. Ndio Stella. Sasa umeniona nimekuja na wageni. Huyu ni mama yangu. Junie amenilea kutoka wakati yule tuliachana na wewe. Sasa mam, huyu ni shangazi yangu. Karibu. Asante. Ulifanya vizuri kwa kunichukulia mtoto. Asante. Mungu akutendee mema. Asante. Karibu. Ukigeuka upande huu, huyu naye anaitwa Steve. Huyu ni kijana. Anataka kunioa. Kukuoa Stella? Tunataka tufunge ndoa. Unataka kuoa Stella? Amka mwanangu nisalimie. Oh. Mungu akubariki. Asante. Karibu nyumbani. Karibu nyumbani. Asante sana. Shagazi yangu. Ndio Stella. Kama nishawahi kukosea, naomba unisamehe. Usinihukumu kwa makosa tayari nimeshayatubu. Kwa hivyo naomba msamaha wako. Nimesakusamehe. Nakusamehe mtoto wangu. Tena umeni mambo yote kuisha. Ngoja. Anani? Kuwa anani?
kuwa nani? Sasa mambo yote kuisha. Nilikuambia msichana ninayetaka umoe ndio huyu. Kwamba kuja kuniambia mambo ya nani? Yaani mama yangu akatae nisimuoe mpenzi wangu. Ninayempenda. Kama ameenda basi na mimi lazima niende. Kuwa nani? Kuwa nani? Nilikuambia msichana ninayetaka umoe ndio huyu. Steve, na mimi sina mtoto mwingine, sina kijana mwingine, mwanangu kafanya nini? Mwanangu kafanya nini mwanangu? Shida yake ametumwa sumu. Sumu ya aina gani? Ametumwa dawa ya panya. Kijana? Kwa nini alitumwa dawa ya panya? Alitumwa dawa ya panya maana kuna msichana mwenye alikuwa amependa sana. Kisha pia nami sikuwa ni mimi sinikakataa awe huyo msichana. Sasa ikambidi akume hiyo sumu sasa sikujua vingine. Huyo msichana kwa hiyo msichana mimi sijui kwenye alina manake walikuja na yeye na mimi siko na msichana alijua sijui kwenye yako. Itapiti sasa kwanza tuwasiliane na huyo msichana akuje kwanza. Aona hiyo ni suluhisho mzuri. Nimpigie simu. Nimpigie simu. Sana mwanangu. Pole kwa sana kwa kukumu. Asante. Kuna nini mama? Steve washakunywa sumu mwanangu. Sasa nataka tu muangalie shida yake. Steve, my dear. Steve, darling. Kwani kuna nini mama? Sipende tu aliyekiongea naye akakunywa sumu. Ndiyo. Yaani isikie tu. Nakupenda. I need you. I was meant to love you kila siku. Nakupenda. I need you. I was meant to love you kila siku. Maisha darini wawili wawili hebu karibia. Steve dear. Steve, my darling. Asante mama. Nashukuru.
Mamu nimekusamehe, siwezi kuhukumu kwa makosa tayari nimeshayatenda. Juu hata mimi napenda kusamehewa. Asante. Sasa umeturuhusu kuongea. Tito anda. Mwana ngako tujivya niki. Kai toka kirumi. Wakati mwingine mwema tumefurahia harusi na sasa ni wakati wa kukata keki. Sasa ningetaka bi harusi na bwana harusi wa wakate keki pamoja nami, waonyeshe vile watakuwa wakisaidiana huko nyumbani. Maana huyu ni msaidizi. Ah, wacha tukate. Kanaba. We'll be right back.
nifukuze huko kwao. Wananichukia sana. Juu mama yangu alikufa. Sasa nilikuwa nikaenda kwa mtu mwingine akanisaidia na mahali ya kukaa. Alafu baadaye akaja akanifukuza na nilikuwa tu na bado niko na mtoto. Sasa naomba tu kama utaniruhusu nikae na wewe nitafurahi. Pole sana. Sasa nakwambia kabisa nikimshika hivi na yeye sijui kanitamkula na haya meno yangu. Nashukuru sana juu ya kunipigia simu. Nashukuru shoga. Hata nitoe huo uchafu huo msichana. Utoe hata utoe. Sijui hata niketi wapi nikikaa hapa namkumbuka Steve jamani mtoto wa kifahari. Da. Kweli. Haya mama. Msichana unanisaidia kisha anakuja hapa. Lakini kuna ubaya upi wa yule msichana akiolewa na Steve? Kodi hapa. Aolewa na daktari. Na mtoto wangu bado hajaoa. Kwani unajiongelesha yani? Mume wangu. Umekuja karibu. Nzuri sana. Karibu. Hakuna neno wajua. Nilikuwa nikifanya hesabu ya wala wa mama wa chama. Unajua wa mama wananipa mahesabu mingi. Hesabu ya nini? Kwani wewe ndio unafanyaga hesabu yao? Mume wangu tena unajifanya hujui. Basi ile sabu nilikwambia unifanyia nini? Mume wangu. Hata nimeketi mbali wote hapa kwako. Stella yuko wapi? Tati nini? Stella yuko wapi? Mambo yamekuwa. Hebu kaeti uniambie Stella. Unaingia kwa nyumba unauliza mambo ya Stella, mimi nakutulia hali una kisha akuje. Mimi nitafanya hivi nenda nyumbani hivyo akikuja utanibibi. Sasa wewe hapa wewe ungeenda, wewe ungeenda nyumbani. Ungejaribu sana ujaribu kwenda tukae huko kitumngoje mpaka akuje. Hapana mama. Mama acha mimi niende nyumbani. Hivyo akikuja utaniambia. Sasa nitakwambia ni usitungifika tu nikiwa ukiwa wewe huko huko ningemwambia tu nimpigie tu akijua huko huko anasikia vizuri na hatina anasikia raha. Pachana huyo Stella huyo. Manake huyo aolewi kwangu na aolewi. Ama ameenda kuona Stella. Akaenda akaona Stella hawa nani? Hiyo inaniuma sana. Ya kuuma kama nyanya yuma ya niuma mimi. Hebu niangalie mwanamke kama mimi. Mwanamke mstaarabu wa kuwa ati tena Steve sasa alitoa wapi? Sienda kama mtu afiduka nje huko kisha ajanilete. Majabu. Inaonekana Steve hata ndio huyu huyaja. Anakuja. Yua. Acha kuja Steve. Nakwambia manangu atasikia raha vizuri sana. Tumngojee Steve aje.
matembezi kidogo sasa ndio tukapata na hivi nikampigia ndio nikamwambia aje nakikuwa na haja na yeye kidogo kwa hivyo sasa tutapata na nyumbani manake niko na haraka okay mimi niko na haraka niko nataka kwenda kwani nenda pamoja nenda kwa nyumba Niongoje siku kwa tunaenda pamoja. Na kuongoja muongo. Siuka hapo muongee na mwenzako. Atuende na wewe. Mama kuna tunaenda tuenda wapi? Siuka hapo muongee na mwenzako. Basi niongoje hapo nakuja. Sema. Sijua. Kuna kitu kinanisumbua looni. Kitu inakusumbua? Nakupenda sana. Ati? Nakupenda sana. Nakupenda sana sikia. Ngoja kwanza. Aki, nielewe. Sikiza kwanza nikuambie. Sikatai. Wewe ni mrembo na uko sawa. Lakini moyo wangu uko mahali, unaona? Kuna yule ninayempenda. Sasa unapendea Stella nini? Najua tu roho yako iko kwa Stella. Ndio, kumbe unajua sana. Sasa badala ya kuharibu muda, wacha mimi nimfuate mamangu. Hapana Steve. Yeah. Unajua nasikia kabisa sana nikikuona. Ndio, I'm so happy to hear that, but kuna mwenye anasikianga vizuri sana kuni. Okay, ukiangalia vizuri kuna vijana wengi. Kwanza kesho naenda kumuona, unaona? Kesho. Sasa tafadhali usiwahi mention kitu kama hiyo kwangu, sawa? Manake moyo wangu unaumia zaidi. Sitataka kumkosea yule. Na kama hiyo ndio ilikuwa mipango yenu wewe na mamangu, shauri yako wewe. Steve. Wewe usinifuate, sawa? Upenda usipende. Shangazi yangu na mjomba wangu. Lakini nilikaa nao kwa muda mpaka nikawa mkubwa. Nikaenda shule. Alafu